na shangwe anastahili na vigelegele. Glory to God. Unaweza geukia jirani yako, msalimie vizuri, mwambie karibu kwa hema ya makutano. Katika jina la Yesu. Mwambie hautakosa kushikana na hii neema. Ya kupanuka, ya kuinuka, ya kuteka miji na vijiji kwa ajili ya Bwana. Katika jina la Yesu. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Tunashukuru Mungu sana kwa niaba ya Kingdom Seekers Fellowship ya utawala. Nachukua nafasi hii kuweza kukaribisha kila mmoja wetu ambaye amefika siku ya leo, na ili tuweze kushukuru kwa pamoja kwa ajili ya matendo ya Bwana. Amen. Na so maybe kabla sijaendelea, ningeomba tu tuwekewe a theme of the day kupitia a small documentary, na kisha tuweze kuendelea kidogo. So kindly, thank you. Ninashukuru Mungu sana kwa upendo wa kila mmoja wetu kufika mahali hapa, kuona kile Mungu anaweza kutenda tukimgojea na tukimdhamini katika jina la Yesu Kristo. So our media department, tunaweza kuanza tu vizuri. And the sons of the prophet said unto Elisha, the place where we dwell with you is too small for us. Kingdom Seekers Fellowship of Tawala, together with Pastor Raymond, cordially in Pastor Joel's commercial service, I promise you that the Holy Spirit 2024. Welcome to an Exodus and Territorial Post. Fellowship Utawala, together with Pastor Simon, cordially invites you to a special service this 7th of July 2024. Welcome to an Exodus and Territorial Possession service at our new site in Canaan Land, along Nairobi Eastern Bypass, next to Rosayari. The theme verse is 2 Kings 6 verse 1. And the sons of the prophet said unto Elisha, the place where we dwell with you is too small for us. This exceptional Exodus and groundbreaking service will be graced by Apostle John Kimani. I can promise you that the Holy Spirit is going to perform tangible miracles. And Bishop Jimmy Mwando. This is a God of heaven who can sustain you. It doesn't matter who come up. Begins at 9 a.m. to 1 p.m. and the second service from 2 p.m. to 5:30 p.m. Welcome and connect with the grace of the season. Makofi, kwa maana pia na wewe utaweza kushikana na hii neema. Ninashukuru Mungu sana kwa majina yangu, ni kama vile imetajwa ni Pastor Simon, na ninashukuru Bwana sana kwa ajili ya siku ya leo. Ninashukuru ni kwa maana tuko na wageni wengi, na sina budi kuwakaribisha mara tena, na pia kuwatabua na kuwatambulisha wengine, na natumai ya kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu.
Na asubuhi ya leo tumekuwa na mtumishi wa Bwana pamoja nasi, sio mwingine ni Bishop Jimmy Mwando. Pigia Yesu makofi. Anajua atakuwa pamoja nasi hata arasili ya leo. Na pia tuko na watumishi wengine, na hivyo basi ninapofanya utangulizi ama introduction ama utangulizi, ni kumaanisha ya kwamba maybe siwezi kuimaliza yote kwa pamoja, lakini nitaweza kutaja tu baadhi ya wale ambao wametutembelea. Na ninajua ya kwamba kwa maana mtumishi wa Bwana baba yetu wa kiroho Apostle John Kimani William akija hapa, pia tutampatia fursa ya kutambulisha wengine. Ninatumai ya kwamba unaweza kuwa pale na usisikia kana kwamba umetajwa, lakini ninaamini ya kwamba katika uwepo wa Bwana maybe utapata nafasi pia ya kuwa appreciated katika jina la Yesu. Siku ya leo ningependa niweze kutabua baadhi ya wageni ambao wametutembelea, na haswa nikianzia na the host, nikianzia na KSF Utawara, waweze kusimama watupungie mkono mahali popote walipo, wasimame tu. Yeah, Kingdom Seekers Fellowship ya Utawara, wasimame mahali popote walipo, tuwapigie makofi. Hallelujah. God bless you so much. Amen. Kwa kukubali ya kwamba tukuje pamoja na tuweze kuinfluence this territory by the grace of God. Amen. Ningependa niweze kutambua kikundi kingine ambacho ni cha Utawara Pastors Fellowship. Wale wamefika wakiongozwa na Reverend Moses wa Pefa Church. Ninaomba tu ya wale wote wametoka Utawara, marafiki, maybe wachungaji, wanaweza kusimama. Thank you. God bless you so much. Na Bwana watende mema. Nitaomba tu Reverend Moses anaweza kuja tu hapa, atatusalimia na atasema jambo tu kwa dakika moja, na Bwana atapata kuwabariki. Ningependa kutambua the fellowship ya Ministers Network ikiongozwa na Reverend Mwariri. Ninaomba waweze kusimama tuweze kuappreciate. God bless you. Ni marafiki wa dhati wa miaka mingi. Bwana awabariki sana. Ninapompatia Reverend Mwariri aweze kuja hapa pia aweze kutusalimia. Karibu sana Reverend, wacha tumuappreciate anapokuja. Ningependa kutambua kikundi cha Ruai Pastors Fellowship ikiongozwa na Reverend Cairo. Yeah, Ruai Pastors Fellowship, Reverend Cairo, unaweza kuja hapa uweze kutusalimia, na Bwana atakubariki sana. Ningependa kutambua wenyeji wa hapa, kanisa ambalo tumepata hapa kwa ground ikiongozwa na Pastor Julius. Sijui kama Pastor Julius ako. Pastor Julius ndiye alitukaribisha hapa, na wako timu kubwa. I wish tungepata nafasi tuwapatie wimbo mmoja, na tutabarikiwa. Reverend Pastor Julius, unaweza kuja pia upate dakika moja, na God will bless you. Ningependa pia kutambua National Prayer Committee ambao tunafanya kazi na wao, wako miongoni mwetu. Sijui kama Reverend Olan, Reverend Lankisa na wengine kama wananisikia, wanaweza kusimama, hata Pastor Beth, wasimame tutuweze kuappreciate. God bless you. Ninaamini wengine wako jiani na tutaweza kubarikiwa sana katika jina la Yesu. Nashukuru Pastor Beth alipata nafasi ya kuwatambulisha asubuhi ya leo, na Bwana apate kuwabariki. Tuko na MBCI Fraternity katikati yetu. Si MBCI tuweze kusimama. Ni karibu sisi wote. Waweze kusimama tuweze kuappreciate katika jina la Yesu. The MBCI Partners, MBCI Intercessors, MBCI Fraternity kwa jumla. Bwana apate kuwabariki sana, sana, sana. Ninaamini ya kwamba mtumishi wa Bwana mtume akiingia, atapata nafasi ya kuwatambulisha rasmi. Tuko na Church Without Walls. Wale ambao ni wa Church Without Walls, tumekutana na wengine wakanisalimia, wakaniambia sisi ni wa Church Without Walls. Wasimama watupungie mkono wa Church Without Walls. Simama, simama, simama. Ni wengi, ni wengi.
We appreciate you in the presence of God. God bless you so much. Ninaamini ya kwamba mtumi anaposimama atapata nafasi ya kuwataja na Bwana atapata kutubariki. Tuko na community ya county community, mahali tumekuwa na crusade, na pia Canaan community. Wamesema watatukaribisha rasmi katika huu mji. Ninaomba waweze kusimama. Community ya Canaan. Canaan ni upande ule mwingine wa barabara, county ni upande ule mwingine wa barabara, Canaan ni pande. Si wasimame tuweze kuwaona. Wale wote mmetoka Canaan na county, mmetutembelea, simameni tu. Ni wengi. Ni wengi. Bwana apate kuwabariki. Na kwa niaba yenu tuko na Pastor Julius, na ninaamini ya kwamba anapopata nafasi ataweza kutuwakilisha. Niko na marafiki wengi sana. Marafiki wa Pastor Simon, marafiki wa KSF Utawara. Si wasimame niweze kuwakaribisha rasmi. Glory to God. Wasimame tu. Thank you. God bless you so much. Kwa niaba ya marafiki, nitapatia my friend, Joyfrey Muli, na yeye atatusalimia. Sio ni mzuri jameni? Situweze kumkaribisha kwa makofi. Amen. Kwa niaba ya marafiki katika jina la Yesu. Ninaomba niwapatie tu hata kama ni dakika moja. Ni kwa maana ninawaheshimu na ninawapenda. Thank you. Reverend Moses, welcome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Majina yangu kama vile Reverend amesema ni mchungaji Moses Ng'ang'a kutoka PEFA Utawala. Na niko hapa nikiwakilisha makanisa ya Utawala. Reverend Simon, congratulations. This is the doing of God. Can we give the Lord a good hand clap, Reverend? Thank you. This is wonderful. Na kama makanisa ya Utawala, tumekuja hapa kusema, this is the doing of the Lord. Possess this land, na mutawale, na muendele, and you conquer. This land is small. Maana Mungu amempea the whole of this location, na tunasema ya kwamba the kingdom of God has come, and there is miracles, signs, and wonders that will happen in this place, and we are wishing you that all the heavens and the angels will be ascending and descending in this place to the glory of God. Congratulations. Thank you, sir. We're proud of you. Thank you so much, Bishop. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni mchungaji Samuel Kairu wa kanisa la Covenant Worship Church. Tuko hapa Ruai upande wa juu, na pia ndio chairman wa Ruai Pastors Fellowship. Na nashukuru kwa maana sasa tumepokea mshirika mpya, kwa maana hapa ni Ruai. Hapa sio Utawala. Kwa hivyo nimekuja kupokea Pastor Simon na Kingdom Seeker kwa maeneo yangu. Ruai Pastors Fellowship imegawanywa kwa maeneo manne. Tuko na South, tuko na North, tuko na West na tuko na East. Na nashukuru kwa maana kiongozi wa hii Pastor Eunice yuko mahali pale. Bwana asifiwe sana. Wacha tumpigie makofi. Langu ni kusema karibuni sana. Na Bishop amesema, ndaongeza kusema ya kwamba Mungu amepatia umuji, na mmekuja kwa wakati unaofaa, kwa maana kama viongozi wa Ruai, we are preparing to rededicate the land of Ruai unto the Lord. Amen. Na nashukuru kwa maana mmekuja mahali hapa, and we shall do it together. May the Lord bless you. May the Lord expand you. May the Lord enlarge you. This is a mega church that God has brought around in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Mwadhani ya Woshua. Amen. Mi naitwa Mwareri. Mi na lead kikundi kinaitwa Ministers Network. We have some bishops. Tulikuja na wao. Tuko based Loilo. Na Simon is one of us. Na kwa hivyo diposa tuko hapa. Na tuko hapa kwa sababu pia tunataka kusupport this establishment. Ministers Network ni marafiki wa Kingdom Seekers. Kwa hivyo kila mahali Kingdom Seeker iko, Ministers Network, tuko pale kwa dhati. Bwana asifiwe sana. Kile tunasema ni kwamba wakati ule tunaishi ni wakati kazi kubwa lazima ifanyike. Na ile kazi unafaa kufanya kama mtu binafsi ni kufikia watu, kwa sababu watu wengi wanapotea.
Kwa hivyo ningependa ni encourage pale unafanya ofisi, pale unauza soko, wewe unafaa kuwa a soul winner. Nataka nikiondoka ulise jirani yako, umewin soul hii wiki. Kama haja win, umuambie na kucommission, next week you must win a soul. Glory! Let's appreciate my friend. Unajua hapa tuko kwa mpaka wa Kiambu na wa Nairobi. Sasa niko na all the support. Yeah, Reverend Mwareri na Reverend Cairo na watu wa hapa. Sio ni mzuri jamani. God bless you. Amen. Yeah, continue. Bwana asifiwe. Amen. Yesu siangai. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nafurahi Mungu. Rishibe tunakara giongai. Leo nyinyi mmekuja hapa. Ewe raranyu noji. Nimekuja kuchikana na nyinyi. Ewe bongarenda. Shauri ya rafiki ndio kitu ya muhimu. Amina jo ore lcharara na letepat. Neno ya Mungu ni moja tu. Ore ore lankai na ubaki. Hiyo rafiki yangu amefurahi kati amekutana hapa. Ndio alishibe bena bongarenda lenye. Akati amekutana ameona rafiki mzuri. Ure pina bwana dola jo onchoresida. Bwana asifiwe. Mrs. Sangai. Namwambia mimi asanti. Arejo ashule. Ndio nafanya kazi ya Mungu hapa. Kiasi shuri yote ndoji. Hawa ni majirani yetu. Hawa ure kulono acharatala. Na sisi anafurahi watu hiyo hawa hiyo makanisa kuwe mingi. Neshipa piro nga jangayana. Shauri anaona hiyo mabaya yamekuwa mingi. Amedada jo kedira choki endelea bulu. Hata hiyo neno ya Mungu akwe mingi. Huru rurele ngai na kitoki akasinga. Na Mungu anabarikiwa nini yote. Nijenga rama ya mtia ngai poki. Kila mtu amwambie karibuni. Jo kidra karibu poki. Shauri mimi mwenyeji hapa. Amore ni mnyono wa penyoni. Na rama ya ngai. Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi naitwa Julius. Anaitwa Pastor Julius, ajina ni Jonathan Kimeshwa. Anafanya Mungu ya kazi hapa. Yeye anafanya living word canon padding. Na Mungu wa mbinguni awe pamoja na. Hallelujah. Let's celebrate them better. Tuwapigie makofi mazuri. Let's give glory to the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Mimi nimekuja kuwakilisha marafiki. Na mimi tumekuwa kanisa moja na Pastor Simon Kingdom Seekers Fellowship Nakuru from the year 2008. Na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa wa baraka kwangu, amekuwa rafiki. Na naweza sema ya kwamba Pastor Simon ni mchungaji wa kwanza kunipatia pesa nipeleke wa familia yangu Christmas. Na unajua mimi nafanya kazi. Mimi ni mwadisi. Kifedha siko vibaya. Lakini Pastor Simon ananiambia wewe ni rafiki yangu. Nataka upeleke wa familia yako pahali uwanunulie Krismasi. Na wakati huo sikuwa nimewahi patia Pastor Simon chochote. Lakini aliniambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Hii ndio mara yangu ya pili kukuja kwa huduma ya Pastor Simon. Na kila wakati ambao ninakujanga anitumiangi SMS, aniandikiangi WhatsApp ama kunitumia card, ananipigianga simu ananiambia rafiki yangu, ama anakuja kwa ofisi ananiambia rafiki yangu na kukaribisha. Na angalia ile mafuta iko juu yake, ile title ya kiroho iko juu yake, na vile ananyenyekea kunikaribisha, nasema hii lazima nifike. Kwa hivyo mimi nimekuja kusimama na rafiki yangu Pastor Simon, na najua ya kwamba tutabarikiwa pamoja na Mungu awabariki sana wote ambao ni wa hii kanisa. Ninawapenda pamoja na pastor wenu katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Let's appreciate the Lord once again. Hallelujah. Amen. It's good always to invest on friends. Hallelujah. Kwa sababu ambao itafika na hiyo neema ita flow upon your life. Hallelujah. Kwa wakati ningependa tu nikaribishe kanisa ambalo liko mahali hapa la Pastor Julius. Situwapigie makofi mazuri Pastor Julius and the church. Tunakaribisha hapa muweze kutumbuiza kanisa. Kanisa la Pastor Julius. Washirika wote wa Pastor Julius tusimame sisi sote. Amen. Tuwapigie makofi mazuri wanakuja hapa. Let's celebrate them. Karibuni, karibuni, karibuni. And then a praise and worship. Kindly you also prepare. Situwashangirie tena wanapofika. Amen. Let's celebrate them. Naona kama walikuwa wengi. Kujeni nyote, kujeni nyote. Kanisa la Canton. Leo lazima tufundishwe kuruka. Kama hujaruka, be ready to jump. Hallelujah. We bless them all for this great team. Tuwapigie makofi mazuri. Tuarakishe kidogo tafadhali. Hili ndilo kanisa ambalo limetukaribisha maeneo ya Canaan, na we thank God for them. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wote tusalimiane. Tunasema ni asante kwa sababu tumekaribishwa, si ni wenyeji wa hapa. Baba yetu wa kiroho ndio huyu. Tunataka twende tukumsifu Mungu. Ama tumepatiwa hiyo. Tumsifu Mungu kwa Kimasai. Sijui kama mnajua wote Kimasai. Kwa sababu tunasifu Yeah.
mlikuwa mnasikiza hiyo wimbo, lakini kama hujui tutasema hiyo wimbo inasema hakuna mtu atakayesuia huyu ni langu. Nibarikiwe. Asante, tuwapigie tena makofi. We give glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yasi, tusimame kwa miguu yetu apoenda kumtukuza Bwana, kumwambia Bwana anastahili. Hallelujah. Just lift up your hands unapomwambia Bwana, there is nothing you cannot do, you are Yahweh. There is no mountain you cannot climb, you are Yahweh. We worship you, we give you praise, we love you, we worship you. Who is like you, Lord? In all the earth, we bless you, Jesus. Oh, we bless you, we bless you, Jesus. Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu. We love you, Lord.
Tusherekee Bwana kwa maana hii ni ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu sana kwa maana mtumishi wa Bwana tayari ako kwa hema ya makutano ambayo tumekuwa tukimgojea. Our director in MBCI Apostle John Kimani William, tupigie Yesu makofi tunapomkaribisha. Amen. Tunaweza kuketi kifupi. Amen. Singependa kuchukua muda mwingi, ni kwa maana tayari tumefanya utangulizi, the introduction, kwa ajili ya wale ambao umeingia hivi sasa, na ninaamini ya kwamba tumewakilishwa vizuri.
Na mimi ninachukua nafasi hii kuwakaribisha hapa Canaan Land, Eastern Bypass, Kingdom Seekers Fellowship. Ni kwa maana sasa tumeanza kuendelea tukiwa wenyeji mahali hapa. Kwa hivyo tunawakaribisha katika jina la Yesu. Kingdom Seekers Fellowship ya Utawala. Sasa tutaendelea kujiriplant pole pole mpaka tuzoe. Wacha tukaribisha wageni wetu katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijaalika mtumishi wa Bwana, ama kabla sijaalika yule ambaye atamwalika, ningependa kutoa shukurani za dhati kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesimama na kazi hii. Ni kweli ninaamini kuna wengi wametuombea, kuna wengi wamesimama nasi kwa njia tofauti, na haswa niweze kushukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu wa kiroho ambaye ni rafiki yetu, rafiki wa hii huduma, Bishop Mbogwa. Tuweze kupigia Yesu makofi. Yeye amesimama na sisi akatupatia hii hema, na hivyo basi tunashukuru sana Bishop Mbogwa, tunakupenda na tunashukuru, na Bwana azidi kukutenda makuu katika jina la Yesu. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo singependa kuchukua muda mwingi, lakini ningependa kusema the theme of the day ya kwamba tumemwalika mtumishi wa Bwana ambaye tumetembea naye kwa muda mrefu, pamoja na jamii yangu ametushikilia pamoja na kanisa. Na hivyo basi, kwa maana labda sitapata wakati mwingine wa kutanguliza, wacha niweze kuomba mke wangu aweze kusimama, na watoto wetu waweze kusimama, na pia familia yetu yote, kwa maana imekuwa mstari wa mbele kutushikilia, waweze kusimama kwa miguu yao. Yao, asante. Wasimame tu wote, our family. Ninawaona ni wengi, brother Mark na wengine. Wacha tuweze kuwakaribisha vizuri. May the Lord God bless you so much. Asante. Ninawapenda. Najua umekuwa mkituombea na Bwana apate kuwabariki. Kwa hivyo nilikuwa ninasema ya kwamba sababu moja ya kwanza kukaribisha mtume mahali hapa, hata ingawa sio mara yake ya kwanza kuja hapa, ni kwa maana yeye ni baba yetu wa kiroho. Amen. Na ninashukuru sana apostle, Bwana apate kukubariki. Jambo la pili ni aweze kucommission officially kazi hii. Kwa maana ukisoma in the book of 2 Kings chapter number 6 verse 1 and 2, Biblia inaongea juu ya the sons of prophet. Waliona mahali walikuwa ni pakonde sana, basi wakamwambia Elisha ya kwamba hata ingawa tunaona mahali tunaweza kuenda na tupanuke, wewe tutume na neno la neema. Kwa hivyo mtumishi wa Bwana apostle, tumekualika siku ya leo, na ili uweze kututuma na neno la neema, na ili kazi iendelee. Jambo la pili, tumemwalika ili aweze kunena neno juu ya wale wote wamesimama na sisi kwa maombi tangia tulipoanza hii kazi polepole. Ni kwa maana hata kama tunaona the superstructure, kuna substructure, na wacha nikwambie imekuwa kazi kubwa. Ile kazi inaonekana juu, hata sio nusu ya ile iko chini. Kutoa chini ndio imekuwa kazi kubwa. Kwa hivyo tunashukuru, ni kwa maana kuna watu wametuombea, kuna watu wamesimama na sisi, na ninaamini mtumishi wa Bwana akiwanenea neno apate nafasi anapomalizia itakuwa ya baraka sana. Na pia tunashukuru, ni kwa maana tunaamini ya kwamba wengi wale ambao tumekuja hapa tukiangalia hii kazi na ile neema imekuwa hapa, wengi wataenda na mzigo wa kutuombea, wakijua hii kazi ya kwamba tunapokuwa established hapa itakuwa a generation legacy. Kwa hivyo ninawaomba wale ambao umekuja hapa, hata wengine umepata ya kwamba labda kuna watu kadha wa kadha ambao tumealika watu support, usisikie kana kwamba wewe uko nje. Hapana, tulikuita ndio uweze kuona hii kazi, uweze kutuombea, na Bwana atapata kukubariki katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi.
Yeah, na so ninaamini ya kwamba mtumishi wa Bwana ataweza kunena a blessing in advance, na ili muweze kutuombea katika jina la Yesu. Jambo la mwisho ndio tuweze kuleta mtumishi wa Bwana ni ya kwamba tumekualika apostle mahali hapa ni kwa maana kwa neema ya Bwana tumetembea pamoja, na hakika ninajua imekuwa safari mrefu. Nitanena tu a testimony ambayo ni kidogo tu ya dakika moja mbili ya wakati mmoja ambao tugeenda kuhubiri mahali miaka ya 1997 tukiwa watu kama 30, tunamaliza crusade on Sunday tukiwa na mtumishi huyu na watu wengine. Hata wakati huo Kingdom Seekers hazikuwa zimeanza, lakini tunamaliza crusade na hatuna pesa ya kurudi Nairobi. Na wakati huo Mungu alikuwa anaongea mambo kubwa, atatubariki, atatupanua na tutaenda mpaka kwa mataifa. Hakika nimeona neema ambayo imekuwa juu ya mtumishi huyu wa Bwana ikifanya kazi hata juu ya maisha yake na juu ya maisha yetu ambayo tumemkaribia. Kwa hivyo tumekuja hapa na kumkaribisha ili ile neema Mungu amempatia wengi waweze kutap the same. Amen. Na ninaamini ya kwamba watumishi wale tuko hapa, inawezekana sometimes back around year 202 ama 203 kuna wakati tulifanya fundraising, tunatafuta uwanja wa kujenga prayer center na ilipatikana 80,000. By the time tunapata kuota eka 40,000 zimeenda, hiyo ingine 40 ikaonekana hakuna kitu inaweza kufanya, lakini maono ilikuwa, alikuwa anatuhimiza Mungu atatukumbuka ni kwa maana ametuita. Na hivyo basi nimefuatilia neema ambayo iko juu yake ya kupanuka hata ya kuacquire the land. Na ninaamini ya kwamba mimi kumwalika hapa ama kanisa letu kumwalika hapa sio kwa ajili yetu peke yetu, lakini ni kwa ajili ya watumishi wengi ambao umekuwa kama mimi kwa miaka mingi mkiomba Mungu awapanue. Na siku ya leo ni siku yako ya kutap the blessings in the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi. Amen. Kwa hivyo hiyo ndio sababu mtumishi wa Bwana mtume tumesema tualike hata watu wengine ambao hawajui ya kwamba maybe wage kuja kuona kile tunafanya, labda wa support kwa siku ya leo, lakini tumewaita tu wakuje tu ili na wao waweze kutap the blessings na grace ambayo iko juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na so mimi ninaomba kwa sasa tusimame kwa miguu yetu pasipo kupoteza wakati, na kwa heshima ya Bwana niweze kukaribisha mtumishi wa Bwana tunayempenda, sio mwingine, ni Bishop Jimmy Mwando, aweze kukuja kutukaribia mtume kwa madhabahu katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi tunapokaribisha. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Wacha tu niseme neno moja. Tunashukuru Mungu kwa sababu tuko na baba yetu Apostle John Kimani William, director wetu wa MBCI na National Prayer. Yes. Yeah, tuna appreciate. Kwa sababu tunajua ya kwamba kama vile Pastor Simon na Reverend Simon amesema, amekuja hapa aweze ku announce a season. Wakati wote Mungu anataka kupanua maeneo ama ku raise maeneo katika viwango vingine, anatumaga a prophet to announce a season. So ninaamini ya kwamba there is a season hapa Canaan inaenda kuwa announced na itasukuma watu to another level. Amen. Kwa hivyo kuwa tayari, wewe ukuwa umetoka mbali, ukuwa umetoka karibu, just be ready when the season ina announcio, najua the blessings that are flow kwa maisha yako. Nimeambia Reverend Simon abaki dakika moja, mtu apeagi maua wakati amekufa, mniruhusu nimpatie maua moja. Miaka mingi tukiwa na yeye kwa MBCI, na tulikuwa MBCI wakati ilikuwa tulikuwa chini. Najua mmesikia sana baba yetu apostle akisema mahali ambapo MBCI imetoka. Na Reverend Simon akaniambia hivi,
Mimi kuna kitu kimoja apostle aliniambia wakati walikuwa kule Kingdom Seeker Nakuru. Akaniambia, Simon naweza kosa kukusaidia wakati huu, lakini ule Mungu ambao natumikiaga atakuja na ataweza kukusaidia. The God I serve. Na wakati Simon aliponiambia mambo hayo na ministry kuwa chini, sasa wakati kuwa nimeketi pale, nikaona hizi ni eka tatu Nairobi. Nikasema surely maneno ya mtumishi wa Mungu imekuja kufika, that ya kwamba ule Mungu ambao anatumikia anaweza kusaidia mtu. Kwa hivyo God bless you for your perseverance, for your patience, na kwa sababu ya kutumika. Na nimekuja tu kwa jambo moja ya kuweza kumlete mtumishi wa Mungu. I know it's a great day, na najua kwamba kuna destinies ambazo zitaweza kubadilishwa. Kwa mikutano mingi ambayo tumeenda, nimeona mtumishi wa Mungu akianounce neno, na hata wengine hawakuja kwa sababu walikuja tu kwa sherehe, ama walikuja kwa sababu wameitwa katika event. Lakini testimony zile nimepokea, nimepokea kuna watu walikuja katika event, lakini akakuta kwamba kutoka hapo amesukumwa kiwango kingine. My prayer ni ya kwamba don't just say you have come for an event. You have come to sit under grace ambayo inaweza kukupeleka katika kiwango kingine. Just open your heart, kwa sababu it's not about the kingdom seeker hapa katika mji huu wa Canaan, lakini naamini ya kwamba ni kwa sababu ya kila mtu aliye amekuja hapa ndio atafungua moyo wake na atasukumwa mahali. Niruhusu niweze ku appreciate before nilete mtumishi wa Mungu. Tuko na watumishi wa Mungu wa National Prayer. I know that ya kwamba muda umekimbia, but I'll just pray for a minute. Wakuje tu hapa tu watusalimie kwa neno tu, and then the MBCF fraternity mutakuja tu mseme tu just your name and your place, kwa sababu tuko katika masaa ya mtume na muda umeenda sana. Yoki, National Prayer, wale wa National Prayer, Bishop Bogwa, just come and say a word. Yeah, Reverend, our treasurer, our secretary, Reverend Elijah. Wale wa MBCI, please kujeni upande hii, muta, just for a minute. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Asante sana Bishop Mwando. Nashukuru Bwana sana kwa kupata nafasi ya kusimama mbele ya watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Bishop Moses Mbogwa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya neema ambayo iko katika nyumba hii. Mtumishi wa Bwana Apostle John Kimani William ni baba wetu wa kiroho na ametutoa mbali. Ninakumbuka 2013 nilikuwa ninapigana vita sana, na sikuwa ninajua hiyo vita imefika kiwango gani. Mungu akaninenea, sikuwa ninamjua. Mungu akaninenea juu yake, nikaenda kumtafuta, na wakati nilienda kumtafuta, Mungu na yeye akazungumza na yeye, akakuja kule kwetu Thika. Na wakati alikuja pale, anga ya mji ikafunguka na Mungu akaonekana njia kuu. Isikatoshe, nikaendelea kuomba na kuamini Mungu kwa sababu ya vita ya kiroho, na kutarajia Mungu, nikitamani kuona ushindi katika maisha yangu na katika mji. Ninakumbuka siku moja Mungu akaninenea niwe na mkutano wa hema, na sikuwa na hema. Nikaenda kwake nikamwelezea jambo moja ambalo liliniguza sana, ni kwamba alituma ile hema yake kubwa, akatuma generator, akatuma wafanyikazi, akatuma kila kitu, na mkutano mkubwa sana ukakuwa pale. Kwa hivyo sina wakati mwingi wa kuongea, lakini ninataka kusema ya kwamba ni vizuri kuposition yourself. Bwana asifiwe. Katika Genesis chapter 3 verse 9 and 10,
Mungu aliuliza Adamu, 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 uko wapi? Uko wapi? God was talking about positioning. So let us position ourselves so that when God comes, we are going to meet with Him. May God bless you and may God do you good. Thank you so much. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Reverend Elijah Lankisa is my name. Ninahudumu hapa Githurai 45 na Stepo Anka. Lakini pia niko National Prayer Committee as a secretary, niko kwa MBCI. And I want to congratulate my brother, Reverend Simon. Nilikuwa hapa wakati haikuwa kitu, lakini sasa kuna vitu zinaanza kuchomoka. Na kama neema ya Mungu na mtumishi wa Mungu amekanyanga hapa, this place will never be the same again. Bwana Yesu asifiwe sana. Me, I'm happy. Pamoja na mvua vile umesema umeomba kila aina ya maombi, kwetu kukinyesha namna hii inakuja na vitu vizuri. Kwa hivyo tunaomba kwamba inyeshe na itunyeshe baraka nyingi. Bwana asifiwe sana. Nimekuja pia na watumishi wa Mungu wa City Rebuilders ambao pia I'm part of them, Reverend Martin and Bishop Anthony Maina, tumekuja pamoja. And I know we have also a number of them because I'm the chairman wa the Githurai Sub County. Some of them are also here. Thank you. I know our life will never be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Isaac Olang. Ninakaa hapa Utawala na hudumu. Niko kwa National Prayer Committee pamoja na MBCI. Tuko hapa kutumikia hii neema na kwa sababu ya muda sitasema mengi. Bwana wabariki sana. Amen. Asanti. Toba tuseme jina kwa sababu ya muda. Alafu tutamalizia na ndugu zetu wahubiri wa Kingdom Seeker wala wako hapa. We give you just a minute just to say hi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Morioki, nimetoka saidi ya Machakos ya Shiloh Sanctuary na hudumu chini ya neema ya mtumishi wa Bwana Apostle John Kimani. Bwana Yesu asifiwe. Missionary Anthony Kihulia Kariuki, MBCI. Hallelujah, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Reverend Jesse wa Ngombe Gitei, Ibo Evangelistic Ministry, na tuko chini ya MBCI. Bwana atukuzwe. Reverend Margaret wa Ngombe, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na hiyo huduma ya Ibo Evangelistic Ministry kule Murang'a, na mimi ni wa MBCI. Bwana wabariki. Bwana asifiwe. Reverend Sami Mahoya, and this is my wife Gladys. Kingdom Builders, tuko chini ya MBCI. God bless you. Bwana asifiwe. Pastor Gladys, we thank God for this moment and we are ready to tap on the grace of God. God bless your pastor. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Kenyatta, Open of Peace, Umoja 3, na MBCI. Shalom. Bwana asifiwe. Pastor Kaboya Robert, my name. Na hudumu kule Machakos na Kingdom Rivers of Life Ministry and MBCI. Amen. Thank you. Sijui kama tutafanya makosa. Najua mumesimama kwa muda. Tuko na wenyeji wa Kingdom Seekers. Ndio Reverend Karanja, sijui kama mngetusalimia tu. You are sawa, mko sawa. Thank you. Yeah. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii tuweze kukaribisha baba yetu mtumishi wa Mungu, wa director wa MBCI na National Prayer. Let's put our hands together as we receive the servant of the Lord, Apostle John Kimani William. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe. Hizo shangwe hazitoshi kuangusha kuta za kana. We give you praise, our God. We worship you. We worship you. We worship you. Arise, our God. Arise.
take over. Come and cause your name to be glorified. In Jesus' name, amen. Salimia watu wawili waambie welcome to Canaan land in Jesus' name. Amen. Bariki tunaweka chini. Na wasalimu katika jina la Yesu, amjambo. Nipungie mkono wako sema haleluya. Amen. I hope sauti yangu iko sawa. Haya, kama ya pande iko sawa ni patile sauti tu kidogo ya monitor. Ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi kama vile Pastor Simon amesema, sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nimekuwa nikija hapa kabla uwanja huu haujanunuliwa. Asanti. Monitor ziko sawa sasa. Na hata wakati kazi imeanza, na ningependa kushukuru watu wa Kingdom Seekers Fellowship Utawala for the sacrifices you have made for this vision to be a reality. Things don't just happen. There are people who make things to happen. Pia ningependa kushukuru watumishi wote wa Mungu tulio nao. Nimeona we are so many servants of God. Asanti sana tena Bishop Mbogwa for giving us a tent iweze kuja kutusaidia katika ibada ambayo imekuwa wiki hii. Wacha hema hii itoke na baraka. Siuseme hema hii ibarikiwe na iendelee kufanya kazi kubwa ya Mungu, na mtumishi wa Mungu abarikiwe na neema iongezeke in Jesus name. Amen. Thank you so much to Bishop Mwando hata kukubali kuja hapa kuencourage kanisa hili kuwa katika ibada. It's a great blessing. May God bless you so much. Watumishi wote wa Mungu wa National Prayer, wa Kingdom Seekers Fellowship, naona tuko na MCA Daniel Itao. God bless you so much mheshimiwa. Na wale wote ambao wamekuja katika ibada hii kutoka makanisa yetu, kutoka Church Without Walls. Praise the name of the living God. Kuna watu wa Church Without Walls hapa. Moko, Mungu awabariki. Na pia majirani wetu, wangapi wamekuja hapa because you are a neighbor this area? Hebu nipungie mkono wako. Hata majirani wako, asanteni. Tunawakaribisha na pia asanteni kwa kuja kutukaribisha. I think ile mimi naweza kusema ni ya kwamba kama uko na pesa, anza kununua plot area hii. Kwa sababu itakuwa ni city ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Kwa muda mfupi mahali hapa kunaenda kubadilika. Kwa hivyo kama uko na uwezo wa kunyakua zile plot ziko hapa, anza kutafuta moja katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Kwa sababu Mungu akiingia mahali panabadilika kwa njia kubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nakumbuka tukiingia pale Heaven's Gate Prayer Mountain, kulikuwa tu ni kichaka. Mashamba ilikuwa inauzwa kama kutupwa. Saa hizi kupata shamba pale na sio mjini imekuwa bei ghali sana. So hata hapa ninajua kwamba Mungu ataleta mabadiliko makubwa na neema ya Bwana itaingia mahali hapa. Especially nazungumzia ujumbe ambao ni wa muhimu. Tunashukuru Mungu kwa mvua. Nitaomba watu wa media wachukue watu wakitoka nje, because wengine itabidi watoe viatu. Ni vizuri, ni kumbukumbu. Praise the name of the living God. Ndio siku moja wakati hapa kutakuwa na kapro na maua na kunakaa vizuri. Praise the name of the living God. Na kuna kathedral kubwa ya kuabudu. This is a testimony in the making. Praise the name of the living God. So hata kama kuna gari itakwama, wewe chukua video, kwa sababu siku moja barabara hii kiwekwa rami, tutasema wakati tulikuwa hapa kulikuwa namna hii. Sasa ona vile Bwana ametenda baada ya muda mfupi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ninachukia ibada hii ambayo tumealikwa tukaweze kuja kusaidiana na watumishi wa Mungu kujenga nyumba ya Bwana. Pengine kwa wale ambao hawajui mahali ambapo kanisa hili liko pale Utawala, tumekuwa na usumbufu mwingi kwa sababu ya kanisa kuwa mahali ambapo hapawezi panuka, na kuna majirani wengine ambao wanasikia ni kama kanisa limekuja kutusumbua, na kumekuwa na changamoto nyingi mahali pale.
mpaka wakati Mungu amefungua mlango wa kuja hapa. Sema all things work for good. Yeah, Mungu anaweza kufanya usikie mahali. Unajua Biblia inasema ya kwamba Mungu anafananishwa na tai. Na tai akitaka vifaranga wake waondoke waweze kupaa, anaondoa manyoya za kudungwa na mimba. Hapo ndio lazima tuondoke kwa hiki kiota. Lakini kiota kikiwa very comfortable, wale vifaranga wa tai wanahali pale. So ninaona Mungu aliondoa manyoya ndio kanisa hili lisiwe comfortable mahali lilikuwa, ndio wakajaribu kupaa, na unaona vile wamepaa, wamefika mahali ambapo kumepanuka, na zaidi wamefika Canaan land. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo siku ya leo ninajua wametuita ili nyumba hii ambayo tunatomea siku ya roho ya hema tukaanze kuweka mahali pa kuabudia Mungu. Maybe wataanza na nyumba ambayo sio permanent kabisa ya kuanza kuabudia, and then baadaye wanaweza kuorganize wakaweza kujenga cathedral kubwa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Katika kanisa la Kingdom Seekers Fellowship, kama miaka miwili iliyokwisha, Mungu aliweka maono ndani yangu ya kwamba ni vizuri tuwe na mega church 7. Praise the name of the living God. Na unajua mambo yote yanaanza kwa kusikia kutoka kwa Mungu, and then unaanza kuomba. Na ninashukuru ya kwamba vile tumeendelea kuomba, neema inazidi kuonekana ya kununua shamba na mahali ambapo tunaweza kujenga makanisa yatakayotusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa njia kubwa. Na kwa sababu kanisa letu saizi hatufungui makanisa mengi, pia tumekuja na huduma ya RCI, Revival Churches International, ambayo pia ninajua tutakuwa na mega churches kadhaa. Praise the name of the living God. Tufikishe kama 30. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ili tuwe na uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya Mungu. Hii kazi ambayo tunaenda kufanya mataifa itakuwa na wepesi, kwa sababu tutaweza kujitolea fedha zetu, tunaweza kuomba, na kazi ya Mungu itakuwa rahisi. Jina Bwana itoe sifa. So ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wote wa heshima. Wangapi ni wageni wa heshima katika siku ya leo? Hebu nipigie mkono wako sema haleluya. Asante, ninaona ni wengi. Hata mimi leo ni mgeni wa heshima, na kwa hivyo ninajua baada ya ujumbe huu tutapata nafasi ya kubarikiwa kwa kuweza kutoa mali yetu ikaweze kujenga nyumba hii. Ningependa tuingie kwa neno la Mungu kwa dakika chache. Na ujumbe ambao nimewaletea ni ujumbe Mungu aliweka ndani ya moyo wangu mwezi wa December last year 2023. Nilikuwa pale nchi ya Ghana, na nilikuwa nimealikwa kuhubiri pale katika kongamano. Na nilikuwa kwa hoteli nikiomba ili Mungu akanisaidie kile ambacho nitakachonena. Mungu akaanza kunihudumia juu ya the rising of kingdom builders. Ya kwamba Mungu anainua watu watakao kuwa na uwezo wa kujenga. Na ujumbe ukapanuka sana ya kwamba kuna neema Mungu anaachilia Afrika. Because Africa has only been a consumer. We have not been a producer. We are not in manufacturing. We are not in a lot of production. Lakini wacha nikuambie, watch this space. Amen. Africa inaenda kuinuka. Hata mambo hayo unaona ya Gen Z, kuna mambo Mungu anataka yabadilike Africa. Na Africa itajengwa kwa njia kubwa. Amen. Na inajua Kenya itakuwa katika mstari wa mbele kwa sababu ya neema ya Bwana. Nataka nikwambie kwamba revival ambayo tunayoigojea sio revival tu ya watu wanajazwa na roho wanaanguka chini na wanaamuka wakiwa vile vile. Ni revival ambayo tutaona mambo makubwa yakifanyika hata in the physical. Na Mungu atawezesha watu kufanya mambo yanayoonekana. Praise the name of the living God. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kuombe huu kwa dakika chache, alafu tuombe, na inajua Mungu atatubariki. Nataka kuombe the grace of a builder. Neema ambayo Mungu upatiana kwa sababu ya kujenga. Tumekuja hapa ili tukaweze kujenga nyumba ya Bwana, na ninaamini ya kwamba hiyo neema inahitajika.
Nimebadilishiwa microphone. I hope this one is going to be better. Amen. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Unajua kuna mambo matatu. Kuna ile kusikia ujumbe, na pia kuna ile kufahamu, na pia kuna ile kutendeza kazi lile neno. Hearing, understanding and actualizing the word. Wengine pengine umesikia ujumbe huu, wengine pengine umeufahamu, lakini ombi langu siku ya leo ni ya kwamba ujumbe huu ukaweze kumfanyisha kazi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na ningependa kusema hivi, neema ya kujenga ni neema ambayo Mungu huwa anapatia watu ili wakaweze kujenga mambo tofauti katika maisha yao. Kila kitu katika dunia hii ni kujengwa, huwa kinajengwa. You can be able to build your own life, build a career, build a family, build a business, build a ministry. Even the nation can be built. Praise the name of the living God. You can also be able to build your spiritual life. Maisha yako ya kiroho unaweza kukubali na Mungu akakusaidia kuyajenga. Na ukiangalia in the word of God, utaona ya kwamba Biblia imeongea sana katika maandiko mengi juu ya kujenga. So there is something about building in the Bible ambayo Mungu angetaka tujiulize ni nini ambayo anasema, na ili tukaweze kukubali hiyo neema ya kujenga ikafanyike katika maisha yetu. Wacha nikupatie mistari kadhaa. Kama ukisoma Psalms 127 from verse 1, inasema, unless the Lord builds a house, the builder will labor in vain. Ya kwamba Bwana asipo ijenga nyumba, aijengae afanya kazi bure. You know one thing we know, nyumba hazianguki kutoka juu mbinguni. Nyumba ni watu huwa wanajenga. Lakini Mungu anasema nisipohusika, anayejenga anafanya kazi ya bure. Praise the name of the living God. So wanadamu ndio huwa wanajenga, lakini Mungu ndiye huwa anahusika katika kujenga kwao. Hebrews chapter 3 and verse 4 inasema, for every house is built by someone, but God is the builder of everything. Ya kwamba kila nyumba tunayoona ndio kuna mwanadamu amehusika. Kuna mwanadamu alihusika kujenga kampuni. Kuna mwanadamu alihusika kujenga huduma kama hii. Hata ministry kama hii tuko naye siku ya leo ya Kingdom Seekers Fellowship ya MBCI. It is a ministry that has begun from a very humble beginning. Na ninashukuru Mungu kwa kutuwezesha ya kwamba huduma hii imejengeka. Ya kwamba saa hizi next week but one tutaondoka watu 30 ama zaidi kwenda Marekani kuhubiri katika kongamano la MBCI. Mwezi huo mwingine tena tuondoka watu kama hao hao kwenda kule Uingereza kuhubiri mkutano pia mkubwa wa injili wa MBCI. Tena tutaondoka kwenda Tanzania, tuende Zambia, tuende Botswana, tuende Zimbabwe, tuende South Africa, na tuendelee kwenda mataifa mengi. Lakini kama vile Pastor Simon amesema, kuna wakati hii huduma tungeenda mahali kuhubiri, hatuna hata nauli ya kurudi nyumbani. But by the grace of God, huduma hii imejengeka. Praise the name of the living God. Ya kwamba kwa neema ya Bwana iko registered kule Marekani, iko registered kule Uingereza. Ya kwamba kwa neema ya Bwana hatuombi tunapoenda kule, tunajigarimia
na tunaenda kuhubiri neno la Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ninakuombea neema ya kujenga katika jina la Yesu Kristo. So Biblia inasema kwamba Hebrews 3:4 inasema, for every house is built by someone, but God is a builder. So Mungu ako na title nyingine. Kuna watu wanamjua kama Jehovah Rafa, Mungu anayeponya. Kuna watu wanamjua kama Jehovah Jireh, Mungu anaye provide. Lakini ninakuletea ukamjue Mungu kama Mungu ambaye anaitwa Mungu mwenye kujenga. Praise the name of the living God. See, you anaitwa in Hebrews 3:4, for every house is built by someone, but God is a builder. Can you say, my father is a builder? Praise the name of the living God. Can you say, my God is a builder? Hebrews chapter 11 verse 10. The Bible says, for he was looking forward to the city with foundations whose architect and builder is God. This is Abraham. Ya kwamba Abraham hata miaka hiyo alikuwa amemjua Mungu kama builder. Na alikuwa naangalia muji ambaye mwenye kuuchora, architect, na mwenye kujenga, engineer, ni Mungu mwenyewe. Baba yetu ni baba ambaye anajua kujenga. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani, alipoacha wanafunzi wake, aliwaambia katika nyumba ya baba yangu there are many mansions, na akawaambia I am going to go and prepare a place for you. Praise the name of the living God. Sema hata binguni kunaendelea kujengwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Na kwa hivyo katika Biblia kuna maandiko mengi ambayo tunaweza angalia. 1 Peter chapter 2 and verse 5. Biblia nasema kama mawe yaliyo hai munajengwa muwe nyumba ya kiroho, ambapo mtatolea Mungu dhabihu za kiroho zitakazo kubalika kupitia Yesu Kristo. So nataka tukubaliane siku ya leo, na inataka mtu anishike vizuri. Mimi mtu akiniuliza aposto, unatoka wapi na unaenda wapi? Nitamwambia nimetoka from a very humble beginning. Lakini nimejuana na Mungu mwenye kujenga. Na anajenga maisha yangu. Na anajenga huduma yangu. Na anajenga jamii yangu. Na mimi mwenyewe ananisaidia kujenga. Praise the name of the living God. Hallelujah. Paul akasema in 1 Corinthians chapter 3 and verse 10. Paul akasema, according to the grace of God, which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation, and another builds on it. But let each one take heed how he builds on it. Kila mtu angalie vile anajenga juu ya msingi uliojengwa ambao ni Yesu Kristo. Na Paulo anasema, mimi kwa neema niliyopokea as a wise master builder niliweza kujenga. So Paulo anasema ya kwamba kuna neema nilipokea, na ilikuwa ni neema ya kulijenga kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. That is an apostolic grace ambayo Paulo anasema nimeweza kulijenga kanisa la Bwana. Praise the name of the living God. Wapendwa, kuna neema ya kujenga, na hiyo neema ya kujenga ndio ninayokuombea siku ya leo. Hiyo neema ya kujenga ndio ninaomba mahali hapa Canaan Land katika jina la Yesu, na ya kwamba neema hiyo itapatikana. Biblia inasema in Proverbs 14 verse 1, mwanamke mchinga anaharibu nyumba yake, lakini yule mwenye hekima anaijenga. So hata ndoa ni kujengwa, huwa zinajengwa. Hata huduma, hata makampuni ni kujengwa, huwa zinajengwa. Na Mungu anaweza kukuhekimisha na akakupatia neema. One of the things God has put in my heart ni ya kwamba majira haya Afrika itajenga huduma za kimataifa zitakazoguza ulimwengu mzima.
kama vile tuliona huduma kama za Bonke, za Mole Iseluro, za T.L. Osborne na watumishi wengine wakubwa, Afrika itajenga huduma ambazo zitaguza mataifa ya ulimwengu. Kwa hivyo kama ni mtumishi wa Bwana, Mungu akusaidie, usijenge tu huduma ya kijiji, jenga huduma ya mji. Usijenge tu huduma ya mji, jenga huduma ya taifa. Ukifika taifa usijenge huduma ya taifa, jenga huduma ya mataifa. Because Mungu anakuinua from one glory to the other. Kama wewe ni mfanyi biashara, hata kama uko kwa kiosk kando ya barabara, usitosheke, mwambie Bwana, napokea neema ya kujenga. Siku moja nitatoka kando ya barabara, nitakuwa kwa jengo mahali niko na duka yangu. Baada ya kuingia kwa hiyo duka, usitosheke, mwambie Bwana, siku moja ninatoka kwa hii duka na mimi mwenyewe nitakuwa na supermarket yangu, kwa sababu kuna neema ya kujenga ambayo imeshuka juu ya maisha yangu. Receive the grace of a builder upon your life in the mighty name of Jesus. Hicho kipawa Mungu amekupatia, jenga hicho kipawa. Kama unaimbanga tu nyimbo, hata uwezi patiwa main service. Unapatiwa wangu kuimbisha nyimbo wakati gani? Wa maombolezi, because unaimbanga off key. Praise the name of the living God. Lakini nakutangazia, that is a humble beginning. Endelea kujenga hicho kipawa. Siku moja mataifa yataitisha neema iliyo juu ya maisha yako. Jenga kipawa chako, jenga mwito wako, jenga huduma yako, jenga biashara yako, jenga your career, jenga jamii yako. Neema ya kujenga inatokana na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tusitosheke. Usiwe na arrival mentality ya kwamba hapa nimefika, hapa ndiyo mwisho. Nataka nikwambie, hapo sio mwisho. God is even ashamed of you ukisema umefika, kwa sababu anakuambia naweza kukusaidia kujenga zaidi ya mahali ambapo umefika. Build your career. Kama ni MCA Daniel, usitosheke na kuwa MCA. Uchaguzi unaokuja, ongea vizuri na Gen Z wakuchague uwe MP katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kuwa MP, endelea uwe governor. Usitosheke mahali pamoja. God can help you to build your career, to build your destiny, to build your calling in the name of Jesus. Wakati Nehemia alisikia juu ya ukuta wa Yerusalemu ya kwamba umeanguka na wana wa Israeli wanakaa katika aibu na hatari, aliingia katika maombi ya kuomba na kufunga. Akaomba kama miezi minne. Baadaye akamwambia Mungu, mimi najua utanisaidia kujenga ukuta. Hata kama kuna wengine kama Ezra walienda Bengu na wakazuiliwa, ninajua utanipa neema. Biblia inasema kwamba Nehemia akaenda mbele za mfalme, akaulizwa unataka nini? Akamwambia yale yote anataka. Biblia inasema ya kwamba akapewa kila kitu, kwa sababu mkono wa neema wa Bwana ulikuwa juu yake. Ukisoma Nehemia 6:15 utaona ya kwamba baada ya siku 52 ukuta ulikuwa umejengwa. Mpaka makafiri na maadui walipoangalia wakasema, hawa wamejenga kwa msaada wa Bwana. Hey! Hapo ndio nilipata ufunuo wa kujenga. Sasa niko nashindwa, kwani walio na Mungu na kabuti akiwekelea mawe? Hapana. Lakini waliangalia vile Nehemia amejenga ukuta, wakasema vile Nehemia amejenga katikati ya maadui, katikati ya upinzani, maadui na makafiri wakasema huyu hayuko peke yake. Hey!
Seekers Utawala, hamuko peke yenu. Bwana ako pamoja na nyinyi na mutajenga katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nimepatia na testimony ya kwetu kule Nakuru. Mungu anaweza kuwezesha kujenga in the midst of opposition. Mahali ambapo tumejenga kanisa yetu siku ya leo, tulikuwa hiyo shamba tulinunua na shida sana, because tuko na title kama 13. Tulinunua sehemu, na ilifika mahali watu wako katikati wakakataa kutuuzia watatu. Nilipoenda kuomba Mungu, Mungu akaniambia, enda uchole ile nyumba itajengwa hapa. Nilitumia 1500 kulipa architect achore nyumba, na shamba sehemu moja anachora ni ya wenyewe. Praise the name of the living God. Umeshai kuchora nyumba na ni shamba ya nyewe unachorea? Si watu wanaweza kuona kama uko kichaa? Lakini kwa sababu our God is a builder, aliniambia hii hakuna mtu atazuilia ikaweze kujengwa. Hey! Nataka nikwambia, hakuna mtu atakuzuilia kujenga kile Mungu amekuitia kujenga. Hakuna mchawi, hakuna muabudu shetani, hakuna maombi mabaya. Hata hey! Kesho ukikuta wamemwaga mafi ya paka, waambie mlete ya mbwa, na bado tutajenga. Praise the name of the living God. Wakileta manyoya ya kuku, waambie watafute ya mwewe, na bado tutajenga. Praise the name of the living God. Our God is unstoppable. He is a mighty God. For the Bible says, if God is for us, who can be against us? Bwana asifiwe sana. Juzi tulikuwa na Pastor Karanja, tulikuwa tunatoa pesa kwao kwa sababu ya kujenga. Nikawaambia hata kabla hatujatoa pesa, nikawaambia najua tunataka pesa mingi, lakini nikawaambia hata kama tutapata tu milioni moja, na Mungu awe pamoja na sisi, ni zaidi ya kuwa na milioni 100. Na Mungu hayuko pamoja na wewe. Afadhali niwe na milioni moja plus God, badala niwe na milioni 100 minus God. Because Biblia inasema, if God is for us, who can be against us? Shikana na Mungu, na ukishikana na Mungu utajenga kile ambacho anataka ujenge. Praise the name of the living God. I remember when we began to build the cathedral in Nakuru. Nilihamia kanisani kwa sababu tulikuwa na guest house. Nikakaa pale nikiomba kwa muda kama wa miezi 6. Asubuhi moja nikiwa maombi asubuhi, Mungu akaniambia, sasa endelea kujenga. Na wakati wa Mungu ananiambia niendelee kujenga, hakuna pesa kwa account. Praise the name of the living God. Lakini Mungu amesema nyumba hii ijengwe. Nataka nikuambie miujiza ile niliona. Watu ambao hata sio washirika, kama ndugu mmoja kutoka hapa Nairobi alituletea 1,000,000. Alikuwa anaenda kwa bank kununua roli. Mungu akamwambia usiende kununua roli, pelekea aposto hiyo pesa, anajenga nyumba yangu. Akaenda akauliza bibi yake, akamwambia tufanya nini? Bibi yake akamwambia, kama ni Mungu ameongea, peleka pesa. Alikuja Nakuru akilia, mimi hata siku wako, nilikuta check 2,500. Baadaye nikamwapigia simu nikamwombea baraka. Kabla mwaka hujaisha na yeye akakuja na ile roli alikuwa anataka mpya, ikiwa na simiti na 50. Nataka nikwambie Pastor Simon, kaino awetirie pesha. Praise the name of the living God. Ogeigwithania na Ngai. Bwana asifue sana. Na anewe Ngai dade kagira mundu kadi. Hapana. Anajua mpaka zile zote uko nazo. Jina Bwana ipewe sifa. Na anakuambia toa, pereka. Praise the name of the living. Naomba Bwana akatusaidie kushikana na yeye. Penda Mungu.
tembea katika utakatifu. Ogopa Mungu, heshimu Mungu na maisha yako. Naye Mungu ukimheshimu, aliambia nyumba ya Eli ya kwamba ndio nalisema ya kwamba mtatumika katika nyumba yangu siku zote mbele yangu, lakini sasa hili jambo liwe mbali na mimi, kwa sababu wale wananiheshimu nitawaheshimu, tawafanya waheshimiwe, lakini wale wanakataa kuniheshimu wataonekana bure, wataonekana sio kitu. Wapendwa, heshimu Mungu, kwa sababu ukiheshimu Mungu, Mungu na yeye atakuheshimisha katika maisha haya. Praise the name of the living God. Lakini ukiaibisha Mungu, nataka nikuambie, aibu itakufuata. Praise the name of the living God. Utajaribu kufanya mambo, haitafanyika. Lakini ukikubaliana na Jehova, atakuwezesha. Mahali hakuna njia, kuna kuwa na njia. Mahali hauna uwezo, anakupatia uwezo. Mahali unapingwa, anakutetea. Praise the name of the living God. Pokea neema ya Bwana, neema ya kujenga iwe juu ya kila mmoja wenu. Nabariki watumishi wa Mungu walio hapa. Tujengee Bwana huduma ambazo zitamletea utukufu katika kizazi chetu. Naombea wafanyi biashara, mujenge biashara zitakazomletea Bwana utukufu. Naombea Karia people in every mountain, pokea neema ya kujenga. Wale muko na jamii, pokea neema ya kujenga jamii. Hata wale vijana muna jamii, wacha hiyo neema iwe juu yako. Wewe utajenga jamii itakayotisha kizazi chako, kwa sababu ni Bwana atakupatia neema ya kujenga. Simama na miguu yako tuombe. What a mighty God we serve. Oh my God, what a mighty God, what a mighty God. Oh, my God is a builder. My God is a builder. My God is a builder. Nimepatia na ushuhuda 2019. Mwezi wa 11 tulikuwa pale Heaven's Gate. Kuna watu walikuwa huko wakati huo. Nikawaambia Mungu ameniambia tujenge nyumba ile za ghorofa 5, zingine iko na ghorofa 6. Mimi nilikuwa nataka kujenga moja. Lakini Mungu akaniambia jenga 4 na zote 4 zijengwe mara moja. Wangapi walikuwa hapo 2019 mwezi wa 11? Watumishi hao walikuwa hapo. Nikawaambia hivyo ndivyo Mungu ananiambia. 2020 COVID ikaingia. Mungu alikuwa anajua COVID inakuja. Lakini nataka nikuambie tulijenga non-stop. Tulileta vitu zote kutoka China, ma lift, ma carpet, ma floor, yani ni mafundi walikuwa wanachelewa, wanashindwa speed. Vitu zifika hawajamaliza ndio ziwekwe. My God is a builder. Amen. Praise the name of the living God. Kisema utajenga, utajenga. Hata kama uchumi ni haya. Hiyo ilikuwa wakati ukovi, wakati mambo yote yamesimama. Na Mungu alikuwa anajua mambo yote yatasimama. Lakini kwa sababu he is a builder, akaniambia jenga 4 na zote zikajengwa. Nani kama huyu Mungu? Anaweza kusaidia kujenga chochote anataka ujenge katika maisha haya. Kama amekupatia kampuni, naiombea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, haitakaa tu kwa briefcase. Praise the name of the living God. Hiyo maono Mungu amekupatia, kuanzia sasa hekima, kuanzia sasa the capital that you require, the destiny helpers unaowahitaji wataanza kukutafuta katika jina la Yesu Kristo. Utaanza kuunganishwa na chochote unachohitaji. Wewe amini tu. Mimi niliamini. Hata kama sijui hizo pesa zote zitatoka wapi. Because nyumba kama hizo kujenga ni zaidi ya bilioni 1. Praise the name of the living God. Kwa kile kiwango ambacho tumeweka. Lakini na Mungu ni nani? Praise the name of the living God. Isaac alipanda wakati wa kiangazi, akavuna 100%. Oh, mimi narudia huu jumbe nikiamini kuna mtu tu anaweza kushika huu ufunuo.
na akubali Mungu amsaidie kujenga. Today as a church we are building a city. Ha? Na hakuna donors. Ha? Hakuna kuuza urithi wetu. Mungu anaweza kusaidia kujenga mpendwa. The minute God gave me a vision of a city, tukaenda Nigeria 2016. Hata siku anajua shamba ya eka mamia itatoka wapi. But God is a builder. Amen. Akisema utajenga, atakusaidia kujenga kile anataka ujenge. Praise the name of the living God. He can dispossess for you to possess. Because he is a mighty God and he is a mighty deliverer. Inua mikono yako mwambie Bwana napokea neema ya kujenga siku ya leo. Nitajenga maisha yangu, nitajenga mwito wangu, nitajenga jamii yangu. Mwambie Bwana akusaidie kile amekuita ujenge. Muombe Bwana akusaidie, muombe Bwana akusaidie, muombe Bwana akusaidie. Amini Bwana, amini hili neno. Kile Mungu amekuita kujenga, wengine watajenga makampuni yatakayoandika vijana wengi. Mwambie Bwana ninaamini ya kwamba utanisaidia. Wengine huduma zenu zitakuwa msaada tu sio katika taifa hili, lakini katika mataifa. Oh my God, kipawa chako Mungu atakiinua. Mungu alimwambia Daudi alipokuwa anafuata kondoo, alimwambia nitakufanya uwe mfalme kama wale wafalme wakubwa duniani. Oh my God, Mungu anaweza kukuangalia ukiwa chini, akwambie nitakuweka juu, kwa sababu yeye anaweza kukujenga, anaweza jenga jina lako, anaweza jenga huduma yako, anaweza jenga kipawa chako, anaweza jenga maisha yako. Alimwangalia Daudi. Daudi alikuwa tu mchungaji. Mungu akamwambia nitakufanya kama wale wafalme wakubwa. Kanisa la Kenya, tusiangalie tukasema tumekuwa na wahubiri wakubwa duniani. Hao wahubiri wakubwa wanaweza toka Kenya. Siku ya leo ninatangaza hii neema ya kujenga, hii neema ya kujenga, hii neema ya kujenga, hii neema ya kujenga. Oh my God, Mungu akusaidie ajenge maisha yako, ajenge mwito wako, ajenge kipawa chako, ajenge kazi ya mikono yako, ajenge na biashara yako. Mwambie Bwana napokea neema hiyo ya kujenga. To build my career, to build my destiny. Reka baganda bashanda baganda, reka baganda bashanda ba, reka baganda riba handa ba, reka maganda bashanda ba, reka maganda rima handa ba, reka maganda raba shanda, reka maganda rima, reka maganda. Muite my father, you are a builder. I receive the grace to build. Vile unamwambia ngawe ni Jehovah Jireh, vile unamwambia ngawe ni Jehovah Rafa, mwambie siku ya leo, you are a builder. Because every house is built by someone, but my father is the builder of everything. Reka maganda bashanda, reka maganda basheria, reka maganda rima, reka maganda rima, reka maganda mahanda. Hiyo neema inashuka. Oh my God, kuna watu watajenga mambo makubwa, kuna watu maisha yao itajengwa. Oh my God, oh my Savior, oh my King, oh my Master. Reka maganda bashanda, reka maganda rima handa, reka maganda bashanda. Oh my God, oh my Father, oh my trust. Wacha hiyo neema ishuke juu ya maisha yako. Hata wale wako kule nyuma, pokea neema ya kujenga maisha yako ijengwe. Oh my God, anayetoa masikini anamtoa mavumbini, anamketisha na wafalme. Mungu ajenge maisha yako. Atakutoa mahali huko, atakuweka mahali pa juu. Atajenga, atajenga maisha yako, atajenga maisha yako, atajenga maisha yako. Rika maganda bashanda baganda. Nisaidie kama kuna
Reka maganda bashanda. Baba naombea mafuta haya. Na ninapo ya mwaga na achiria neema ya kujenga. Nasema mahali hapa patajengwa. Nasema nyumba yako itajengwa. Nasema pesa za kujenga zitapatikana. Nasema neema ya kujenga unaiachiria. Nasema hekima ya kujenga Bwana. Nasema hata watu walio na hekima hiyo kama Bezalel Bwana watapatikana. Na kwa hivyo siku ya leo Bwana, ninajua kuna maroho ambayo huwa inasema eneo hili haitajengwa. Na kwa hivyo ninasimama kinyume na mapepo yote ambayo huinuka ili maeneo yasipate maendeleo, ili maeneo yakae ukiwa. Hayo maroho sasa ninayaangusha mahali hapa. Hayana uwezo wa kuzuilia kazi ya Bwana mahali hapa. Ondoka sasa. Ondoka sasa. Ondoka sasa. Ondoka sasa. Teketezwa sasa. Teketezwa sasa. Teketezwa sasa. Pesha makatama. Pesha kabakatama. Pesha kabakatama. Pesha kabakatama. Pesha kabakata. Pesha kabakata. Naharibu misingi. Misingi ya umasikini. Ninaiondoa. Misingi ya ukiwa. Misingi ya mapoza. Ninaiondoa, ninaiondoa. Madhabahu ya wachawi ninayamboa. Pesha makatama, peka makatama, peka makatama. Madhabahu Bwana yaliyo kinyume na madhabahu yako, dagoni zote zianguke, dagoni zote zianguke. Anguka sasa. Pesha kamakatama, pesha kamakatama, pesha kamakatama, pesha kamakatama. Omba sasa, mwambie Bwana, tunaondoa katika anga hii vizuizi vyote, upinzani wote wa kujenga. Kujenga sio pesa kwanza, kujenga ni neema. Kuna watu wako na pesa mingi lakini hawana uwezo wa kujenga. Siku ya leo tunaachilia neema kwanza. Kile kinachohitajika ni neema ya Bwana kwanza. Ni neema ya Bwana kwanza. Ni neema ya Bwana kwanza. Baba wewe uliye mjenzi mkuu, ninaomba neema, neema ya kujenga. Na kupitia mafuta haya ninatakasa uwanja huu wote wa eka tatu. Na ninaweka wakfu kwako. I dedicate this land to you Lord. And I declare this land belongs to you. I cancel every other dedication. I repent because of every other altar. Every abomination committed in the land. We repent, my Father. And we ask for your cleansing, even by the blood of Jesus. We redeem this land from every force of darkness. We redeem this land from evil covenants and agreements in the mighty name of Jesus. We redeem this land in the mighty name of Jesus from every other power. By the blood of Jesus, we declare, oh God, that the earth and the fullness thereof belongs unto you. And today, my Father, we possess this land. We take dominion over this land. Oh my God, we take dominion over this land in the name of Jesus. And we enthrone you, the Lord. Take over this land. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Take over, my Father. God in the heart. I release the grace of building in this land. Yes. Wacha kuwe na neema ya kujenga. Yes. Pesa zote zinazohitajika ziachiliwe. Yes. Hekima yote inayohitajika iachiliwe. Ninaomba Bwana mahali hapa hapata jengwa tu physical houses, kama vile unatujenga tu nyumba ya kiroho. Kama vile Jacob wakati aliona ngazi akaona malaika wanapanda na kushuka, hakukuwa na mjengo, lakini akasema this is none other than the house of God. Today we build in the spirit
a house of God, an altar for the Most High God. In the mighty name of Jesus, we break the ceiling, we break the covering, and we declare, my Father, an open heaven over this land. Let the ministering angels come and take possession over this land. In the name of Jesus. Yes. Mahali hapa Bwana, wagonjwa watapona, waliofungwa watafunguliwa, masikini watawekwa huru. Shema, jamii zitakombolewa. Father, I declare the building of the spiritual house. I declare an atmosphere of miracles in this place. In the mighty name of Jesus. Watu wakija hapa wasikie sauti yako. Wakija hapa kuwe na neema kuomba. Wakija hapa Bwana usikie maombi yao. I declare today, my Father, this is none other than the house of God. Yes, oh God, you know I'm going to yako. Just give the Lord a wave offering and tell him that thou art welcome in this land. Thou art welcome in this place. In the name of Jesus, allow this place, oh God, to be your dwelling, oh my Father. That those who come here to seek your face, you will be found of them, my Father. We scatter all the other powers. We declare spiritual open portals in the heavens. In the mighty name of Jesus, that when people come here, my Father, they will sense your presence. In the name of Jesus. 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 Let the miracle work in power now. It is now. Let there be healing in this place. Let there be deliverance in this place. Let your name be glorified from today. We declare this is none other than the house of God. Come and reign by your mighty power. Thank you, Jesus. That is a groundbreaking. We declare this ground is commissioned for building in the name of the Father and of the Son, the Spirit. Amen. Amen. The grace of building in the name of Jesus. Tumesema tayari hii ni nyumba ya Bwana, na nimesema mambo ya kuheshimu Mungu ni jambo la maana. Kama uko hapo na unajua maisha yako haijakuwa ikienenda kwa njia inayofaa, na ungetaka kuanzia siku ya leo Mungu akusaidie kujenga maisha itakayomletea utukufu, na hata wewe ya kujenge uwe mtu ambaye atamletea Mungu utukufu katika mienendo na katika maisha yako. I build your destiny. You'd like to give your life to Jesus. You'd like to commit your life to Jesus. Inua mkono wako ni kuombe. Inua vizuri. Iyo, inua vizuri, unasema ningependa kumpa huyu Yesu maisha yangu. Wale wameinua mikono, tafadhali kuja hapa mbele. Kuja hapa mbele. Naona hata askari wameinua mikono kule nyuma. Wakuje hapa mbele. Kujeni hapa mbele. Kujeni niwaombe. Kujeni niwaombe. Kujeni niwaombe. Jo. Tumefungua mahali hapa pawe mahali pa wokovu. Pawe mahali pa uponyaji. Jo kwake Yesu. Jo kwake Yesu. Tumefungua anga ya mahali hapa. Pawe mahali pa uponyaji. Pawe mahali pa ukombozi. Pawe mahali pa neema ya Bwana. Wengi waokolewe. Wengi wabadilishiwe maisha yao. Tumefungua mahali hapa. Malaika wahudumuo. Wawe mahali hapa. Wengi wahudumiwe. Wapokee miujiza yao. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus, this is none other than the house of God. There is an atmosphere of miracles, of salvation, of deliverance, of healing, of restoration.
restoration in the name of Jesus. Esha kabaganda rima, lekabaganda mashanda, lekabaganda rima handa, lekabaganda mashanda, lekabaganda maseria. Oh my God. Inua mikono yako wale mekuja hapa mbele. Taka urudie ombi hili nyuma yangu. Kwa sababu Mungu atakubadilishia maisha yako na utajenga maisha yako, utakuwa mtu wa maana, utakuwa mtu wa heshima. Wengine naona mkienda mataifa kwa sababu Mungu atawapatia neema hiyo katika jina la Yesu. Nataka uombe ombi hili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ninakupa maisha yangu. Nakataa shetani na kazi zake zote. Na siku ya leo pokea maisha yangu ukaweze kunijenga nikakuletea utukufu. Maisha yangu yanapokea neema ya kuchengwa kuanzia siku ya leo. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Inua mikono yako ninapokuombea. Baba, naombea wapendwa hawa wote. Hawa ni watu walio na hatima kubwa. Hawa ni watu ambao ungependa kuwatumia kwa njia tofauti. Na kwa hivyo siku ya leo, Bwana, natangaza maisha yao yamefunguliwa, yamewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zilizowafuata zikawafanye bure, ninaziamuru sasa, toka ndani ya maisha yao, toka ndani ya maisha yao. Wacha hatima zao, wacha jamii zao, wacha ujana wao, wacha maisha yao, wacha kazi ya mikono yao. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hawa wataendelea, hawa maisha yao itajengwa, hawa watakuwa watu wa heshima, watu wa maana katika jamii, katika jina la Yesu. Kwa sababu shetani hauna uwezo wa kubomoa maisha yao tena, bali neema ya kuchengwa imeshuka juu yao. Bwana, ninakushukuru. Wengine wao kwa katika mwanzo mdogo, wacha neema yako ikawainue. Wengine Bwana, kuna kiwango umewafikisha, ni wewe Bwana utawaingiza mahali hawangeweza kuingia kwa nguvu zao, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. I bless them and I cover their lives and I declare from today they are born again and they will live for you and their life will be a living epistle of the grace of building. In Jesus name we pray. Amen. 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 Mungu awabariki. Tutawaomba, sijui kama kuna mali wanaweza ongea na mchungaji, one of us pale. Twendeni pale, mnaelekezwa pale. Fuateni tu. Tuwapigie makofi. Kuna mchungaji anaongea na nyinyi kwa niaba yetu sisi wote. Asanti, asanti, asanti. Thank you, God bless you. Msaidie kusimama. You are blessed. Receive the peace of God. Receive your freedom in Jesus name. Nataka kuombea tu mahitaji yote kwa ombi moja. Mimi naamini katika Mungu anayejibu maombi. Pengine wewe ni mgonjwa, pengine uko katika hali ambayo unamwambia Bwana ingilia kati. Ningependa I make a prayer because I believe this place from now on there is an atmosphere of miracles. Praise the name of the living God. Na wengi watapata majibu ya maombi yao kutoka mahali hapa. Kuanzia siku ya leo, hata kama hakujajengwa hapa, ukiingia hapa uanze tu kuomba. Amini na mambo yatafanyika katika jina la Yesu. Don't just wait for a physical building. Already there is a spiritual building. There is an atmosphere and you can come here and you can connect with your God and he can answer your cry. Uko unahitaji, inua mkono wako ni kuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mikono hii imeinuliwa. Just speak to God for a minute concerning your precise need. Mwambie Bwana, nimeinua mkono huu kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya hii deni, kwa sababu ya huyu mtoto. Sijui ni nini ambacho unataka Mungu afanye. Oh my God, maybe you are looking for a visa, maybe you are looking for a job. I don't know what you are looking for, but as you lift your hand, can you speak to God for a minute in the name of Jesus? And the power of God is coming upon you in the mighty name of Jesus. God is touching you in the mighty name of Jesus. Ninatuma neno hata wale mnaombea watu wa wako hapa, hata wale mnaombea hitaji ambalo liko mbali, ninatuma neno. Bwana alituma neno lake likaponya watu wake. Hata wewe tangaza, hata kama hali yako iko mbali, yule unayemwaminia yako mbali,
Amini Bwana anafanya jambo sasa. Unapoinua huo mkono, oh my God, voice your need, declare your need, declare your prayer in the name of Jesus. Oh my God, Baba naombea mikono hii ambayo imeinuliwa, na kuanzia dakika hii ninaachilia uwezo wako, ninaachilia nguvu zako. Wewe uchukue maombi, tunakuja kwako. Ninakuomba sasa, achilia majibu ya kila ombi, ya kila kilio ambacho kimefanywa na watumishi wako Bwana. Wale wamekuita uwahurumie kama Batimaya, achilia huruma zako, achilia ishara zako na miujiza yako, waone matendo yako. In the name of Jesus, release your power now. Touch everyone, my Father. Answer every cry. Because, oh God, you are the one who answers prayer. I declare a harvest of miracles. Even in this harvest, my Father, kuna wengi watatoa ushuhuda ya kwamba walikuja ile ibada, na katika hiyo ibada ulijibu maombi yao, uliwatembelea. Oh my God, pokea muujiza wako. Bwana anaguza maisha yako. Bwana anaingilia katika hilo hitaji. Bwana anatuma malaika wahudumuo in the mighty name of Jesus, washughulikie kila hitaji ambalo linatajwa katika hema hii sasa, katika hema hii sasa, in the name of Jesus, in the name of Jesus. They are ministering angels. This is a holy ground, and they are angels all around. Receive the touch of God. Receive the miracle working power of God. In the name of Jesus. Thank you, my Father. Let there be a harvest of testimonies, that every cry, every prayer that has been made, let there be an answer, oh God. Let there be instant answers. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let there be testimonies, oh God. Oh my God, kama nguvu za Mungu ziko juu yako, kuna wengi ambao bado wanahudumiwa. I speak a double portion of the power of God upon you. In the mighty name of Jesus, hizo nguvu ziongezeke. Wache hiyo kazi Roho wa Mungu anafanya juu ya maisha yako ikamilike. In the name of Jesus, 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 yes. Touch them, Lord. Touch them, Lord. Touch them, my Father. Touch them, my King. Touch them, my Savior. In the mighty name of Jesus, Rika Maganda Bashanda. Touch your servant, O God. Answer his cry. Jesus. Jesus. Sela Baganda Bashanda Baseria. Mekahata Baganda Bashanda. Let there be healing, O God, from every generation of power of sickness that has been following families. Let that cord, let that yoke be broken in the mighty name of Jesus. Let the captive be set free in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh my God, demonic forces of poverty, I command you to lose your captives. How in the mighty name of Jesus. Yesu wamefanyika masikini kwa ajili yao. Hawa watajenga mambo makubwa, watajenga biashara, watajenga hata physical houses, watafanya mambo makubwa. Naweka baraka ya Mungu katika mikono yako, ipokee sasa. Receive the blessing of God that maketh rich and addeth no sorrow. Father, I thank you for every miracle. Receive glory and honor for what you have done in this service. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen.